Nilipokuwa namuomba Mungu kwa ajili ya kambi la 12 kwamba Mungu nataka tuombe nini? Sisi hatujui kuomba. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anajua sana kuomba. Na Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutuongoza katika mambo mbalimbali ambayo tunapaswa kuombea. Kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu aliniwekea moyoni na nilielewa kwa sehemu ya kwamba anataka tuombee katika siku hizi tatu. Maana yake tutakuwa na agenda nyingi kidogo za maombi, na zingine Mungu atatupa kwa kadri ambavyo atakuwa anatupeleka mahali hapa. Lakini tuna agenda mama kama tano hivi. Kutokana na vipindi tunavyokuwa navyo ndivyo vitakavyokuwa vinaamua maombi ambayo tunakwenda nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika vipindi hivyo vitano, maana yake ndio tutakuwa kila siku tunapata huko ndani mfumo wa maombi ambayo tutakuwa tunakwenda nayo kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotupeleka. Na hoja ya kwanza ambayo tutaanza nayo, kwa namna ambavyo nilipomuomba Mungu na Mungu akaniwekea hili jambo na mimi nikaamua moyoni niliweke kama tutaanza na hoja ya kwanza, sina maana kwamba zile zingine sio hoja nzito, zote ni nzito, lakini katika kuipangilia nikaona hii ndio tuanze nayo katika kuombea. Ni hoja ya kwanza, nayo ni hii, andika: weka bidii ya kuondoa roho ya ugomvi kwa faida yako wewe na taifa lako na familia yako na kanisa la Mungu. Weka bidii ya kuondoa roho ya ugomvi kwa faida yako wewe na taifa lako na familia yako na kanisa la Mungu. Kwa maana nzuri, tutaanza kwa agenda ya kwanza ya kushughulikia kuiondoa roho ya ugomvi. Sasa nataka nikujengee angalau uelewe ni nini ambacho Mungu anataka tushughulike nacho. Niliona ono tena nikiwa nimekaa sebleni, nimemwomba Mungu, Mungu unataka nini katika kambi hii tuombe? Unataka nini katika kambi hii tuombe? Nilishangaa sana nikiwa nimekaa kwenye kochi na mtoto wangu wa kiume akiwa amekaa pembeni yangu. Ndipo Mungu alinionyesha lile ono ambalo ndani yake lilikuwa refu kidogo, ila nilipewa maagizo ambayo nikajua wazi kabisa kuna kitu ambacho Mungu anataka tushughulishe nacho katika kambi hili, nacho ni kushughulika na roho ya ugomvi, roho ya magomvi, roho ya magomvi. Sikiliza. Watu wengi sana tunaomba. Tunaomba Mungu tubariki. Tunaomba Mungu tutunze. Tunaomba Mungu tulinde. Iwe kwenye familia, iwe kwenye taifa, iwe kwenye makanisa ambayo kwa Mungu ametuweka, tunasema kanisani au kwenye madhehebu ya kwetu huko. Iwe kwenye timu mbalimbali za maombi, vikundi mbalimbali vya maombi, watu wanaomba sana. Na kila mtu kwenye familia au koo huwa wanaomba sana Mungu abariki. Unafahamu, inawezekana kabisa ulikuwa ujui, leo natamani ujue. Si kwamba Mungu asikii. Tunavyofanya maombi yale si kwamba Mungu asikii. Mungu anasikia sana. Kuna vitu ambavyo ndivyo vinasababisha kabisa maombi yetu yakakosa mpenyo patakatifu pa Bwana, na kujikuta mara nyingi tunaomba lakini hatupokei. Na moja ya sababu kubwa ambayo inaweza ikawa ndio chanzo kinachoweza kusababisha kabisa kwamba maombi ya watu wanaomuomba Mungu yasilete matokeo ni roho ya ugomvi iliyopo mahali hapo. Yamkini kwenye hiyo familia, kwenye hilo taifa, kwenye hilo kanisa, kwenye kikundi hicho cha maombi au kwenye huduma yoyote ile. Roho ya ugomvi ikiwepo, mimi nakwambia ukweli, usitegemee Mungu kufanya jambo lolote mahali hapo. Hata kama watu hao wameomba au watu hao wamefunga na kufunga, usitegemee kuona matokeo.
Nafahamu kabisa ya kwamba unatafuta baraka kwa Mungu. Nafahamu kabisa ya kwamba unaomba Mungu akubariki na umeombewa sana baraka. Na bahati mbaya sana watu wengi sana hawajui kabisa kwamba wanapoomba baraka Mungu kuna vitu huwa anaangalia. Moja ya kitu ambacho Mungu akikiona kipo mahali hapo usitegemee ataachilia baraka kutoka kwake ni kama pana ugomvi mahali hapo. Usitegemee Mungu kuachilia baraka mahali hapo. Nakwambia kweli. Sasa ukikaa uangalie leo hii utaona wazi kabisa hiki ninachokuambia. Na ninakuomba Mungu akusaidie. Usijihesabie haki kuangalia wengine. Hebu tuanze kujitafakari sisi wenyewe. Nenda angalia familia yako kwanza. Angalia familia yako. Kama ni mtu na mume, mtu na mke, angalia. Kwenye hiyo familia, angalia. Je, kiwango cha amani kimekaje na kiwango cha magomvi kimekaje? Kaangalie familia nyingi leo hii za watoto wa Mungu kabisa jinsi zilivyo, utagundua ninachokuambia ya kwamba leo ya ugomvi imetawala kwenye familia nyingi, kama mtu na mke, mtu na watoto wake, kwenye ukoo utashangaa leo ya ugomvi imetawala. Kama nafikiri na kutania, watu wengi leo hii hawapatani. Na kwa kuwa hawapatani, maana yake katikati yao kuna ugomvi. Niende pole pole labda utaelewa. Na ni rahisi kuona kabisa wewe kwamba huyu ndio anayeanzisha ugomvi. Sikiliza. Ugomvi ni roho. Na nitakuonyesha huko mbele. Ni roho kabisa kamili ambayo inatafuta kuondoa kitu kinachoitwa amani hiyo kwenye familia. Nimeanzia hapo kama cheki familia nyingi leo, utagundua familia nyingi zina ugomvi. Nenda kaangalie leo hii. Kaangalia hizo ndoa nyingi, utakuta zina ugomvi. Angalia kama kuna watu wanaiva kati ya baba na watoto wake na ndugu zake. Utashangaa kuna ugomvi. Utashangaa. Ni familia chache sana au koo chache sana ambazo watu wanapatana. Wengi wanagombana. Nendeni mkaangalie leo hii uko kwenye mataifa mbalimbali duniani. Asa Afrika. Utashangaa kuna roho ya ugomvi. Hawa na hawa hawapatani. Watu wanachinjana, watu wanagombana. Kuna ugomvi. Kama unasikiliza taarifa habari utasikia kila siku kuna nchi wanagombana toka asubuhi mpaka jioni. Watoto wamezaliwa kwenye ugomvi, yani nchi zao ni kugombana tu, wanagombana tu, wanagombana. Na nchi zimetuzunguka kuna ugomvi. Nenda leo hii kaangalie kitu kinachoitwa makanisani. Nenda kaangalie. Utashangaa kuna ugomvi. Na ni jambo ambalo inawezekana unalitazama na umeliona kama muombaji, umeliona na unaweza kufikiri ni kitu cha kawaida kabisa kwamba ni vitu vipo na ni vitu vya kawaida. Makanisani asilimia kubwa sana kwa leo ukitazama makanisa mbalimbali utakuja ukuta kule ndani watu hawapatani, kuna ugomvi. Nendeni kwenye vitu vinavyoitwa fellowship mbalimbali, utashangaa kuna ugomvi. Nendeni kwenye timu za maombi, utashangaa kuna ugomvi. Nendeni kwenye huduma mbalimbali, utashangaa kuna ugomvi. Na tumezoea, tunaona ni kitu cha kawaida. Siku Mungu ananionyesha ili ono, Mungu alinionyesha wazi kile kitu apendi. Niliona. Ni kitu apendi. Na alianza kunifundisha madhara yake, chanzo chake na tufanye nini. Ugomvi umekuwa kama ni sehemu fulani ya maisha ambayo kila mtu amezoea. Angalia wafanyabiashara, wakianza wawili hawamalizi, unashangaa wamegombana njiani. Angalia leo hii maofisini, watu wamekaa ofisini wanagombana, lakini wako ofisi moja. Wanafanya kazi pamoja lakini hawaivi, hawawezi hata kuzungumza. Miezi wako hapo hapo na wote wanasali. Kanisani ndio usiseme. Askofu A na kugombana na askofu B ni kitu rahisi. Mchungaji A na kugombana na mchungaji B ni kitu rahisi. Kama mimi nafikiri na kutania niye nendeni kwenye mitandao. Unashangaa huko askofu katukanwa, huko askofu kapigwa fimbo. Huko yani ni ugomvi. Ndani ya mwaka huu tu unashangaa. Ni ugomvi.
kanisa tunaliangalia hili swala na tunalisikia na tunaweza sema, tunaweza kuhukumu, tunaweza nyosha mikono. Lakini nataka niwaambie, ukiona mahali pana ugomvi, ujue pana roho ya ugomvi. Ni roho na Mungu apendi. Ngoja nirudie tena. Moja ya agenda ambayo tutaanza nayo leo kushughulikia ni roho ya ugomvi. Watu wengi leo hii ni wagomvi. Nendeni kwenye harusi, utashangaa kuna ugomvi. Nendeni huko kwenye misiba, msiba ukisha unasikia familia imegombana. Yaani tumezoea. Alafu unajua kuna ni rahisi zaidi kusema amekuja fulani, lazima tugombane, lazima tugombane. Alafu kuna mtu anasema wazi kabisa, yaani mimi niwaambie, mimi sipendi nione mtu ananionea. Anajivuna kabisa. Mimi ni mkweli. Ni mkweli kabisa. Sipendi kuona mtu ananionea. Sikiliza, ni roho ya ugomvi. Wewe upendi watu wakuonee, wewe nani? Muulize mwenzako, wewe nani? Kwani wewe Mungu? Wewe nani? Na hivi ninavyozungumza, inawezekana umekuja kwenye maombi ulishagombana huko. Umefika hapa ulishagombana na mumeo, umefika hapa labda inawezekana ulishagombana na mkeo, watoto, inawezekana kwenye basi tu ulishagombana na kondakta, ndio unakuja kwenye maombi alafu. Hivi ninavyozungumza, inawezekana ulishagombana kabisa wewe na binti yako wa kazi, ulishagombana huko. Wengine inawezekana umefika mahali hapa ulishavurugana na mchungaji wako. Sasa na ndo ninaenda sasa, hata unizuie. Hebu jichunguze. Wewe sio mgomvi? Jichunguze. Nendeni kwenye kwaya mbalimbali, hata zinazoanzishwa humo makanisani, nyingi zinaanzishwa chanzo chake ni roho ya ugomvi. Yaani unashangaa wamepasuana, inapatikana kwa yabi. Tunaona baraka. Mwambie wenzako, wala sio kweli. Sio kweli. Nakwambia. Nilipokuwa natamani kujifunza neno ugomvi maana yake nini, nikaenda kwenye kamusi ya Kiswahili. Neno ugomvi maana yake nini? Yaani ukisikia neno ugomvi, ndani ya ugomvi hilo maana ya neno ugomvi nini? Neno ugomvi, unajua maana yake? Maana ya neno ugomvi maana yake machafuko. Andika. Neno ugomvi maana yake machafuko. Neno ugomvi maana yake fujo. Neno ugomvi maana yake mzozo. Nimeangalia kule ndani, neno ugomvi kuna pigano, kuna kutokuelewana. Neno ugomvi maana yake machafuko. Neno ugomvi maana yake fujo. Neno ugomvi maana yake mzozo. Neno ugomvi maana yake pigano au vita au chuki. Ugomvi sehemu yoyote ukiona watu wanaishi kwenye eneo ambalo limekaa na fujo, machafuko, kuzozana, ujue pana roho ya ugomvi. Hata kama wewe mwenyewe ni mtu ambaye ni rahisi zaidi kusababisha mizozo. Sikiliza, unaweza ukawa wewe mwenyewe ni rahisi kusababisha mizozo, kutokuelewana, fujo, machafuko. Ujue kabisa umebeba roho ya ugomvi. Unanisikia? Na mbaya zaidi ni namna ambavyo unaweza kuwa umeokoka na Yesu akakupa nafasi kanisani, alafu usijue kabisa ya kwamba una roho ya ugomvi. Ni roho ya ugomvi, usijue. Na ni rahisi ukaona una haki, lakini kumbe wewe unatumiwa na adui
katika kutengeneza mizozo na ugomvi na watu na vikundi tofauti tofauti. Ni roho kabisa. Na roho hiyo inaweza bebwa na mtu yeyote, andika. Hiyo roho inaweza bebwa na mtu yeyote. Anaweza beba askofu, anaweza beba mchungaji, anaweza beba mwinjisti, anaweza beba muombaji, anaweza beba mtu yoyote, hiyo roho anaweza beba. Asipochukua tahadhari na kuitambua hiyo roho, anaweza beba. Na akakaa nayo miaka na miaka asijue ana roho ya ugomvi, asijue. Ngoja niende pole pole. Sikiliza. Andika hiyo point. Hiyo roho anaweza beba mtu yoyote. Anaweza beba askofu, anaweza beba mchungaji, anaweza beba mtume, anaweza beba muombaji. Hiyo roho anaweza beba mwalimu, anaweza beba mwinjilisti. Roho ya ugomvi anaweza beba. Na asijue. Unanisikia? Andika hiyo point. Na asijue kwamba amebeba hiyo roho. Asijue kabisa. Siku Mungu ananionyesha kipengele hiki nilishangaa sana. Afu nilijikagua. Na mimi natumaini na wewe ujikague. Hata wewe unifuatilia katika njia ya redio, inawezekana uko ndani ya basi, inawezekana umekaa nyumbani, fikiria kwamba wewe ni mtu mwenye tabia gani. Ukitaka ujue kabisa wewe ni mtu mwenye tabia gani, angalia ni mtu ambaye mizozo inapotokea unajisikiaje. Kuna watu wanafurahia mizozo. Anafurahia mizozo kabisa. Hawezi jirinda kwamba kwenye maisha yangu nisiwe sehemu ya mizozo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kwenye Yakobo sura 3 mstari wa 16 utaona hata Biblia inatuambia wazi kabisa kwamba maana ya neno ugomvi maana yake ni machafuko. Kutokuelewana. Yakobo sura 3 mstari wa 16. Angalia. Anasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Unasikia pointi? Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Kwa maana hiyo, ugomvi ukiwepo mahali, roho ya ugomvi ikiwepo mahali, lazima hilo eneo litatokea machafuko. Lazima. Wewe nendeni makanisani. Unashangaa kanisani kuna ajenda nzuri tu, ni ajenda ya baraza linakaa ili kujaribu kuangalia maendeleo ya kanisani. Lakini unashangaa mle ndani mpaka unashindwa kuelewa. Ni nini kinatokea? Hakuna maelewano, ni machafuko. Wanachojadiliana na ukiangalia wanachogombania na kutokuelewana. Ukiwa ni mtu umekaa pembeni, mpaka wewe mwenyewe unashangaa kwamba hivi hili tu dogo hili. Eh? Kubadilisha signboard. Yaani kubadilisha signboard kanisani. Kwa nini? Ngoja niwaulize swali. Ni kweli wote hapa kila mtu ana mawazo yake na fikra zake. Hata wewe unanifuatilia kwenye redio hatuwezi fanana kuwaza kati ya mimi na wewe. Lakini ngoja nikuulize swali. Inakuwaje leo hii watu waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa mashao wanashindwa kuelewana kwenye jambo dogo tu, ikafika mpaka wakashindwa kuzungumza mwezi miezi, wakaumizana kabisa. Huko mbele tutapita, tutaenda kuangalia roho ya uchungu, nitakuonyesha huko mbele, utashangaa. Wakaumizana kabisa. Ukikaa angalia nini? Ngoja niende polepole. Nyinyi mlioolewa na mlioa, hivi ukikaa na mume wako, ndio utajua kuna roho inatakiwa tuishughulikie. Hivi ukikaa na mume wako tena uko vizuri, mama wa watu, umejiandaa kuongea naye, unampa mpango mzuri tu, baba nani, mimi nina wazo. Wazo gani? Mzozo umeanza. Uliposema tu nina wazo, machafuko yameanza. Wazo lipi? Kwanza mimi nakuelewa sana. Unakotaka kwenda najua. Ah, wewe baba nani?
Mbona hata sija zungumza hata ambacho cha kuzungumza. Nasema mimi najua una maneno mengi sana wewe. Sasa maneno yenyewe yapi? Mimi mbona nimezungumza mawili tu kwamba nina wazo. Sasa nakujua tabia yako, nakujua. Ukiona hivyo kuanzia leo ujue kuna roho katikati yenu ya ugomvi. Ipo. Wazo lenyewe uliotaka kumpa anakuambia niambie. Sasa nilikuwa nasema hivi. Mshahara utakaopata saa hizi nue suti. Yaani tubane matumizi ununue suti. Kumbe wazo lilikuwa la kumsaidia yeye mwenyewe anunue suti. Sasa sikiliza. Aha. Kwa hiyo umeona mimi sijipendi eti eh? Unaona mimi sijipendi? Ah, sio hivyo baba nani. Mimi naona tu kama ununue suti size sasa. Ah. Kwa sababu wewe unavaa, mimi sio mwanamke mimi. Yaani kila wazo lazima lilete mzozo. Ukiona hivyo, ujue kuna roho ya ugomvi katikati yako. Ujue. Najaribu kukupa tu mifano. Biblia inasema, ugomvi ukiweko mahali pana machafuko. Ugomvi ukiweko mahali popote pana machafuko. Na Biblia ndivyo inavyonifundisha. Kabisa. Na ukiangalia unaweza ukawa unashindwa kuelewa kwamba kwa nini sasa huyu tunashindwa kuelewana? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani tunashindwa kuelewana? Kuna nini? Kwa nini tunashindwa kuelewana? Kwa nini mimi nikizungumza hawezi kunielewa? Kwa nini yeye akizungumza hawezi kunielewa? Kwa nini bosi wangu huku, yani ninawahi kazini ananifokea? Nikifanya hivyo kuna nini? Sikiliza, ikikaa roho ya ugomvi mahali pana mzozo, panakuwa na machafuko. Na ndio maana unakuja kukuta watu wanaogombana kama ni taifa na taifa. Wewe nenda kaangalia wanachogombania. Watashangaa ni kitu kidogo sana ambacho kinasababisha mizozo. Ni kitu kidogo tu utashangaa kimesababisha mzozo mkubwa sana. Mpaka inafika taifa watu wanamwaga damu wanapigana. Ni kitu kidogo tu. Ni mtu kasimama tu. Kazungumza neno fulani, neno ambalo kwanza ukikao kiliangalia utajua kabisa lilibeba roho ya ugomvi. Roho yani ya ugomvi ikikaa kwa mtu atazungumza neno zuri lakini litatafsiriwa vibaya kwa sababu kuna roho ya ugomvi imebebwa na huyo mtu au imetawala hilo eneo. Ngoja niwape mfano. Unashangaa leo kuna watu wako kwenye ukoo hawasemi, hawagombani. Waligombana babu wa babu kule. Huku watu wanapigana mpaka leo. Unamuuliza wewe kabila gani? Anasema Mnyakyusa. Wewe Mnyakyusa wapi? Anasema Tukuyu. Tukuyu sehemu gani? Anasema kule maeneo ya Katumba. Unamuuliza nyumbani kwenu umeza kule atuendaki. Unamuuliza kwa nini? Anasema atuendi. Kwa nini amwendi? Sasa sijai kanyaga. Hata ndugu zangu zwafa. Unamuuliza kwa sababu gani? Anasema babu yetu eti babu yake, sikiliza, babu yetu eti babu yake aligombana na babu wa wale. Hivi ujue hapa katikati pana nini? Afa watu wanapiga pambio kanisani unajua? Na wanahubiri. Na niwaambieni ukweli. Mwaka jana tulipomaliza kambi mimi Mungu alinionyesha kitu. Alinionyesha mwaka 2025. Kuna nchi inajiandaa kupokea wakimbizi kutoka Tanzania. Na Mungu aliniambia ni ugomvi. Na chanzo chake kilikuwa kidogo sana. Kwa hiyo ninapojaribu kukutanulia moyoni kwako uelewe. Kama leo nataka tukaanza kushirikiana nalo la ugomvi, roho ya ugomvi na iwe sehemu ya maisha yako. Kwako wewe mwenyewe na kwa watu wengine lazima uigonge. Roho ya ugomvi. Muda wetu umeenda sana. Ngoja nikuonyeshe jambo lingine. Najaribu kukujengea msingi tukianza kuomba tunajua tunaombea kitu gani. Ukiangalia kibiblia asili ya tabia ugomvi au fujo au machafuko ilitokea wapi? Unagundua ni shetani. Andika.
asili au chanzo cha tabia ya ugomvi kibiblia, chanzo chake ni shetani. Yani usije ukajihesabie haki mahali popote ukiona umeanzisha ugomvi ukasema roho wa Bwana aliniongoza. Sio kweli. Ukisema neno ambalo limeenda kutengeneza ugomvi, ukianzisha agenda ya aina yoyote ambayo ndani yake imeenda kubeba ugomvi mkubwa, asilimia kubwa chanzo chake ni shetani. Ni shetani. Unasema urujulia wapi? Ngoja ni kuonyeshe baadhi ya mistari michache, utagundua shetani ndiye chanzo cha machafuko. Angalia kitabu cha Isaya sura 14 mstari wa 11 na 15. Kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 11 na 15. Biblia inasema Isaya sura 14 11 15 Biblia inasema, fahari yako imeshushwa hata kuzimu na sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, yeye nyota alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, yeye uliyoangusha mataifa. Nawe ulisema maoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Inua kichwa. Ukisoma hii mistari ya lakalaka na ukianza kusoma Biblia na kuitafakari, utagundua huyu mtu anayezungumza haya maneno ni shetani. Shetani ndiye alianzisha mzozo. Alianzisha mzozo mbinguni, ne? Na wasomao Biblia mnafahamu kulikuwa kuna vita mbinguni. Mbinguni kumepigwa vita. Vita haijaanza kupigana hapa. Sisi kwanza tulikuwa hatuna vita, kwa taarifa yenu, inua kichwa nikukwambie. Huku duniani tulikuwa hatuna vita. Vita ilianzaga kule. Alipotupwa huku ndio katuletea tabia hiyo. Wasomao Biblia unafahamu kwenye Ufunuo sura 12. Mikaeli na malaika zake wakagombana na joka na malaika zake. Vita ilianzia kule. Ilipoanzia kule, adui akatupwa huko. Na ndio maana tunaambiwa ole wao wa nchi. Bingwa wa mzozo wamekuja. Bela, bingwa wa mzozo ni shetani. Ukiwa na tabia yoyote ya kuanzisha vurugu na utaki amani, yani watu wakisema tupatane, wewe utaki. Yaani mimi nikueleze, hata uwe unanena kwa lugha, wewe una shetani tu ndani. Mtu yote wa Mungu mzuri, moja ya tabia niwaambie, inua kichwa. Utajuaje huyu mtu ana Mungu? Utajuaje? Angalia anavyokwepa mizozo. Yaani mtu yote wa Mungu anakwepaga mizozo. Hataki kelele kwa lugha nzuri. Ataki fujo. Wana watu huwa wanasema, oh, unajua yule mtu ana tabia ile ni kwa sababu ni mwinjilisti. Sio kweli. Ngoja niwafundishe leo. Nimekuambia mtu yeyote anaweza kuwa na tabia ya korofi, tabia ya fujo, anaweza akawa nayo tu. Inaweza kuta ni mchungaji, inawezekana ni mwinjilisti. Sio kweli kwamba eti Mungu ameweka mwinjilisti ni mtu ambaye afujo, ni mtu ambaye ni wa mizozo. Sio kweli. Ile ni tabia alionayo. Ameokoka lakini ana tabia ya kishetani ya fujo. Mimi nimeona akitokea mtoto leo hii mkorofi mkorofi, hata sasa huyu atakuwa mwinjilisti. Nani amesema hivyo? Ana shetani. Kwa taarifa yenu. Na unamchekea, ilitakiwa gongo huyo shetani akiwa mtoto mdogo huyo. Chanzo cha fujo ni shetani. Ni shetani. Yaani ukiona mtu yoyote yule ana tabia ya ugomvi ugomvi, mkorofi mkorofi. Waswahili wanapenda kuita mshali. Yaani mtu mshali mshali. Wewe ujue ile ni roho kabisa. Kabisa. Kama unafikiri nakutania, wewe kemea. Siku moja mke wangu alikuwa ananisimulia story. Alikuwa ananisimulia story tena kabla sijapewa hili somo.
Nilipokuwa napewa somo nikagundua alichoniambia mke wangu. Alikuwa ameenda sehemu. Kuna mtu wa maana tu akaanzisha ugomvi. Na ilikuwa msibani. Alipoanzisha ugomvi mke wangu akamwambia wewe unachofanya hivi sio vizuri. Kwa nini akao mkali yule mtu? Mke wangu anasema alishangaa alikemea toka kwa jina la Yesu. Akashangaa ghafla amekaa kimya ghafla huyo mtu. Alafu akaondoka kimya kimya akaenda katulia. Nikagundua kumbe ni roho. Kuna watu wanasema yani mimi ukinigusa kunafanya pa. Nani anayefanyaga pa? Pepo.